Kuna watu wengi sana ambao wameharibu mambo yao kwa kuyazungumza kabla ya muda. Unajua kuna vitu ambavyo ni muhimu kujua kwamba unatakiwa visubirie mpaka vifike hatua fulani ndivyo viseme. Premature communication au premature exposure imesababisha watu wengi sana wapoteze kazi walizokuwa wanatarajia kuzipata, wapoteze madili yao ambayo yangeongezea fedha kubwa sana, wapoteze connection na wakati mwingine wamepoteza hata mwelekeo kwa maisha yao. Kuna ile hali ndani yako ya kufurahia kitu na unatamani dunia nzima wajue kwamba unacho. Matokeo yake ni nini? Unakisema kabla ya muda haujafika. Wakati wote ule ukiruhusu kitu kinachoendelea kwenye maisha yako kidhihirike kabla ya muda haujakamilika, unaweza ukavutia watu ambao watakishambulia na kupoteza kabisa mwelekeo wa maisha yako. Ndio maana lazima ujifunze kwenye maisha. Kuna tofauti kati ya kumficha mtu kitu na kusubiria muda sahihi wa kumwambia. Ni vizuri sana hiyo hekima iwe ndani yako, kwamba kuna wakati umwambii mtu kitu si kwa sababu unamficha. Hapana, umwambii mtu kitu kwa sababu unajaribu kusubiri muda sahihi wa kumweleza. Kwa sababu si kila mtu ambaye utamwambia, moja, si kila mtu ana mapenzi mema na wewe kama unavyofikiria. Kuna wakati unaposema kitu mapema kabla kijaimarika na kutake shape, mtu anaweza akawa na chuki dhidi yako au akawa hakupendi au akawa anataka kuzuia kufika kule unakotaka. Atatumia hiyo taarifa kama sehemu fulani ya kuzuia mafanikio yako. Na wewe mwenyewe ni shahidi, pengine umeshakutana kitu kama hicho. Kuna watu ambao walisema kitu kuhusiana na fursa unayotarajia kuipata, kuhusiana na deal la biashara unataka kulifanya, kuhusiana na kazi ambayo unataka kuipata. Matokeo yake nini? Waliposema tu, watu wakatumia ile taarifa na wakakuta baadaye hicho kitu kimeyeyuka, kimepotea na hawakufanikiwa. Kwa hiyo ujue kwamba taarifa yako unapoisema, maana yake una expose area of attack, maeneo ya kushambulia. Mtu mmoja alishakusema kwamba people cannot attack what they don't know. Watu hawezi kushambulia kitu ambacho hawakijui. Kwa kuna wakati unahitaji kuvumilia kidogo tu. Ni kweli unatamani dunia nzima ijue. Ni kweli unatamani watu wafahamu. Ni kweli unatamani kumshukuru Mungu. Tuone ambavyo unaweza kumshukuru Mungu kwa alivyokutendea mema. Lakini timing is key. Unafanya wakati gani muhimu sana. Usije ukaharibu kitu ambacho chema kinakwenda kutokea kwa sababu ya kukisema kabla wakati. Lakini wakati mwingine unapozungumza mapema, maana yake ni kwamba unapoteza muda wako wa maandalizi ya kile kitu, badala yake utatumia muda kukabiliana na mashambulizi. Kwa maana yake ni kwamba jambo jema linapotaka kutokea, kuna maandalizi unahitaji kuyafanya ili jambo hilo jema liweze kutokea. Sasa unapolisema unavutia mashambulizi, na muda mwingi na nguvu nyingi sasa utaanza kuitumia kukabiliana na mashambulizi badala ya kukabiliana kutumia kuendelea na maandalizi ya kile kitu chema ambacho umekuwa nacho. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yako lazima ujizuie. Lazima useme hapana. Hichi kitu nitawaambia, hichi kitu nitasema, lakini sitakisema sasa hivi. Nitakisema baada ya muda fulani. Wao tunasema kwamba hakikisha unasema jambo lako muda ambao ni ngumu mtu mwingine kulibadilisha au kuligeuza tena. Inapofika kwenye ile pointi ambayo hata kama akifanya kitu hakitaweza kubadilisha kile kitu, hapo ndipo unalisema kwa uhuru. Lakini kama nyingine unahitaji katika hili ni kwamba kama inakulazimu lazima useme, basi usiseme kila kitu. Mentor wangu mmoja alishakuniambia kwamba don't volunteer details of your inner things, kwamba usijitolee kusema mambo kwa undani sana, mambo yako ya ndani yanayokuhusu. Yaani kwa maneno mengine, naweza nikasema, lakini nikasema kwa taarifa au kwa juujuu, kwa namna ambayo mtu ataona tu kwa juujuu, lakini hataelewa vitu kwa undani sana. Kwa anaweza akajua tu nataka kufanya kitu fulani au nataka kwenda mahali fulani au nataka kufanya jambo fulani, lakini hajui zile details za ndani sana. Kwa kama itakulazimu kusema ili isionekane kwamba labda nimemficha mtu sikumwambia, lakini unataka kujilinda, sema katika namna ambayo hatajua kila kitu. Kumbuka nilichosema mwanzoni, people cannot attack what they don't know. Watu hawezi kushambulia kitu ambacho hawakijui. Kwa hiyo jaribu kujua na kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kumficha mtu jambo na kumwambia mtu jambo katika muda ulio sahihi. Kitu unachotakiwa kuelewa ni hiki. Sio kila mtu ana uwezo wa kulishika na kulihifadhi jambo lako kama wewe unavyotaka alihifadhi. Wakati mwingine hata unaweza kumwambia mtu tafadhali kitu simwambie mtu kabisa, ni kati yangu mimi na wewe, nimekuambia kwa sababu nimekuamini. Alafu kesho unashangaa kashamwambia mtu mwingine. Kuna watu hawawezi kufunga mdomo wao. Kuna watu wanaona pia kuzungumza mambo yako ya ndani wanayojua kuhusu wewe ndio uthibitisho kwa wengine, kuwaonyesha kwamba wako karibu na wewe. Haujua kugundua hilo jambo? Yaani kwamba
mimi nikitaka watu wajue niko karibu na mtu fulani, naambia mimi namfahamu, sema unamfahamu kweli siku nyingi, naambia namfahamu hata hivi na hivi na hivi, naanza kutoa siri zake au mambo yake ya ndani ili niwathibitishie watu wengine kwamba niko naye karibu. Kwa wewe unapoanza kuambia, wakati mwingine watu wasiojitambua na kujifahamu wanaweza kuzitumia hizo kwa nia njema tu ya kujenga credibility yao, lakini wakiwa wanafunua mambo yako, jua tofauti ya kumficha mtu jambo na kusubiri muda sahihi wa kumwambia. Sijua kama umesha kutokea kwenye maisha yako ukasema jambo alafu baadaye likadhuru, matokeo yake likaharibu kile kitu chema ambacho kilikuwa kinakuja. Nishirikishe hapo kwenye comment, na mimi nitafurahi sana. Tuendelee kujifunza. See you at the top.